So Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP. Kama utaki, vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni inji ya Kenya. Na wa Kenya 1,047,000. Sisi ndio wenyeji wa inji hii. Hii sio shamba yako bwana. Hii sio inji unaweza peleka venye unataka. Hapana, this is our land. Na kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo. Watu wabana tisha nji. This is our country. So we on endesha hii nchi kikatiba. Endesha hii nchi kikatiba. Kama utaki kuendesha kikatiba, kwenda nyumbani. Wewe enda Katundu. Moya alimaliza yake akaenda nyumbani. Kibaki akamaliza yake akaenda nyumbani. Wewe unataka kuzungusha sisi hapa? Unataka kuzungusha nani? This is our country bwana. Next year wewe anza kujipanga jinsi utaenda Katundu. Na hapana panga sisi, wanaambia sisi huyu atakuwa rais, huyu atakuwa nini, huyu wewe enda nyumbani bwana. Kibaki ajaambia mtu huyu atakuwa nani? Wewe panga nyumba yako, useme kwa nyumba yangu huyu bibi yangu atakuwa mkubwa. Huyu kijana yangu, huyu ataishi hapa, huyu ataishi pale, lakini mambo ya Kenya, wachia wa Kenya, wakuje wapange nji yao. Na sisi tuko, tutapanga nji yetu. Pas. Uwa mnyogora hii, kwa wakiri kwenyogura kitu, mwaka nyogora kakerate, kwa wakiti hala kenyo alusi yako, bataba nuli. Uwa sebuji kipo mbu mbu ila mai mjie zetu kwebua. Omiyo. Aka uwa kaitite kitu otkilindi lenu. Corona la somis. Hey. So nataka niambie Uhuru Kenyatta. Chunga inchi. You are the commander in chief of the armed forces. And you have a deputy president which is there by the constitution. So hii sio serikali ile yenye mtu alikuwa anachagua deputy president ama vice president venye anataka. Hii ni wakati ambao katiba yenyewe inasema ya kwamba naibu wa rais lazima uweke kwa ballot paper. Ndio ukifika huko ukae na yeye. Ukitaka yeye usitake yeye, hakuna njia unaweza mtoa. Atakaa huko kama naibu wa rais mpaka wakati yake ifike. So Keriako Tobiko, chunga ulimi my friend. Na kwanza Keriako Tobiko, hata nashangaa hii mtu anatoka hapa. Unasanya watu wawili alafu unaanza kupumua, unapumua nini? Unatuambia nini? Na hii ni watu ambao wanaelekeza nchi yetu kwa mali mbaya. Venye Keriako Tobiko anaongea ni venye mwingine pia anaitwa Natembea anaongea. You are profiling the communities. Na juzi niliitwa niende kujibu maswali ya watu ambao walikuwa wanapigana huko Narok South. Na mimi nimesema mimi nitaenda on Tuesday. Lakini majibu yangu ni kwamba kama unataka mtu ambaye amechochea watu ya Olbosimuru wapigane, watu ya Narok South wapigane, ni George Natembea, who is the regional commissioner ya Rift Valley. George Natembea ndio amechochea watu kupigana. Unawezaje enda Narok South uambie wa Masai ati wa Kipsigis wamezaa mpaka karibu wanajaa nchi yenu? Alafu una expect wa Masai walale. Uambie wamezaa mpaka watachukua kiti yenu ya MCA, ya MP, hata ya governor watachukua, and then you are expecting the Masai's walale. Hiyo ni kuchochea jamii. Unawezaje enda Olbosimuru ama upande ile ya Marishoni uambie Ogiek kwamba wa Kipsigis wamejaana hapa, wamejaa hii nchi. Mpaka wanamalizia nyinyi mashamba. Wanachukua kila kitu, alafu unatarajia maogiek walale. So tunataka kusema ya kwamba kama mtu, kuna mtu anataka kushikwa ambaye anavaa kushikwa kwa kuchochea watu, ni George Natembea. You cannot profile our community. Sisi tunazaa kwa sababu Mungu alituahidi kwamba nendeni dunia mukazae. Na hatujajaa. Na tukijaa hapa, wewe ulirudi kwa Mungu juzi, Mungu alikwambia hiyo watu wamejaa hii dunia.
Hakuna mtu ameenda kwa Mungu kumuuliza Mungu ati hii watu wamejaa. Punguza hii hii kuza. Kuna mtu alitoka kwa Mungu? Na tutazaa. Tukijaza hii Mwenyezi Mungu atateremsha mbingu ingine. Tunakuja ishi huko tena. Hawari kiko le mi Jerusalem nele. Na hiyo msitu ya Mau, mimi nitasema na ndaizidi kusema kila wakati. Msitu ya Mau, 95% of the Mau forest. 95% iko kwa shamba ya Wakalenjin. Hiyo yenye iko Narok hapa Ulbozimoru is only 5% of the Mau. So 95% is in Kalenjin land. 80% is in Kipsigis. And you name them. All the blocks yenye iko Mau, it is in our land. Kwa nini Mungu alitupea hiyo msitu ikae kwetu? Na akatupea jina ya kuzaa. Kwa sababu alikuwa anajua sisi tunazaa.